cadê a maracona? Aujani wa kidogo mwanangu, sibua kidogo. School bus. Hey, gari hiyo, gari hiyo. Twende mwanangu, gari. Naikumbuka ile gari ya kwenda shuleni. Mama jamani, umetupa na begi. Mama jamani, ule wakati wa kwenda shuleni. Mwanangu ndio anaingia shule. Hey, na begi lako ni kwa sababu mwanangu na wewe kama amjambo watoto wazuri. How are you? How are you? Mwanangu didi na mimi nipande tuende na mwalimu shuleni na mwanangu. Naona tumepanda na baba anaenda shule. Mimi madaftari yangu mwanangu. Kunywa kidogo maji mwanangu, ushushie sana. Shushia kidogo na hiyo sana ndio pata hapo kwenye kipanda jana. Ndio shushia na kidogo kidogo hivi. Akili kwa vizuri sana. Moyo una amani. Sawa. Unajua hii ada tuliyolipa ni wewe usome. Utashikilia mama. Asante sana mwanangu, I love you. Nipe tano. Hey, I love you mwanangu. Hey, si umenipa tano tena jamani. Asante jamani. Bye. Ndugu zangu watazamaji, kama ambavyo mnaona, msichana ndio anaingia shuleni na kwa sababu unaelewa huyu binti vile alivyo, unaona ni black beautiful nisikie kwa kile kama nisikie vizuri. Endelea. Huyu binti ni black beautiful. Aje kwanza nikae kwa hapa kidogo nikusimulie kuhusu huyu msichana. Yaani huyu msichana ni black beautiful. Au jamani vizuri. Na kaza kama ni yeye. Jojo. Umeona msichana ndio anaenda shuleni na unaelewa, wakati dogo anaenda shuleni inabidi umpeleke kidogo kwenye gari hili ajue kwamba tuko pamoja na yeye anapoenda kumaliza kupiga mahisabati science kimu, ili angalau akili ikae sawa sawa. Kwa hiyo dogo ameenda shuleni, yani sisi sasa hivi mimi na wife tumekuwa kama masingo, yani hatuna tena mambo yetu na watu hizi ambaki huyu mmoja naye huyu anatafuta sababu ya kwenda shule. Kwa hiyo naye akienda shule, ina maana na huyu na Clayton pia inabidi aende shule. Clayton pia unajua anaenda saa hizi ni saa ngapi? Saa hizi ni saa 1 asubuhi. Anaenda anarudi saa 10 jioni ndio anamaliza shule. Kwa hiyo mpaka afike hapa saa 11 hivi ndio anaweza anafika hadi hapa. Sasa hii inasaidia sana kwenye maandalizi ya kumtafuta mdogo wake, kwa sababu mnakuwa na muda mkubwa, yani mnakuwa na time ambayo tuseme mnakuwa na pending time. Yaani nikisema pending time, and pending time kwa kitaalamu, yani kwenye hapa ya uzazi, sasa ndio tunaita organization of United of Children and Rehabilitation Exhibition. Kwa hiyo ambayo ina yani ule mzunguko wake wa yani kwa sasa si mnajua namna kwa kama ni hamna hata watoto, kwa sababu kashaenda shuleni mpaka jioni. Na nikawa najiuliza hivi, hamna daycare ya jioni mpaka asubuhi? Yani kwamba sikutakuwa na daycare kama hii ya kwenda nayo iwe ni day, yani sio mambo ya boarding, yani daycare kabisa, yani endelea programs ziendelee ambazo ni za kutoka labda saa
12 tena hadi asubuhi ambapo watoto wanafundishwa mambo mbalimbali mbele za. Kwa tunakachukua asubuhi kanarudi hapa kanalala masaa mawili kanakula basi lingine kanaenda kanagonga kitabu tena hadi saa 10 kanarudi kanapumzika masaa mawili 12 anachukua tena kanyingi. Yani maisha yake yanakuwa shule life ili na mambo mengine yaendelee. Asante sana kwa kuangalia jamani, hii clip tunawapenda sana na muwe na happy day to you, happy day to me.